Nama siku ni ya jana ambapo alikuwa anapumzishwa mapema ni Gatweri Tabitha ambaye alifariki kwa kifo ambacho kilishangaza wengi, manake wakutarajia alikuwa apumzishwe nyumbani kwao pale hivi ambapo baadhi ya masaleba ikiwemo Shifra ambaye alikuwa ni rafiki wake wa dhati pale hivi na wengineo wengi ambapo walionekana katika msibani ule. Ni kifo ambacho kiliwacha wengi hoi, manake wakutarajia a young soul kama angeenda mapema vile hivi. Watu wakachia maoni yao kutokana na video ambayo Shifra aliachia pale hivi. Tuna kama Wambuyo anamwambia rest in peace Gatweri, so young, my age mate, may we all see 2025 in good health and condition, amen. The priest akasema she was loved, go well mama, na huyu mulamua kwani huwa haendi mazishi ya watu, akauliza swali pale hivi. Mwingine hapa mwambia hugs Shifra and Naomi Korea, I feel your pain. Kuna Hambo anamwambia where is Jasper the Sagu, I can't handle all this alone, please check on him. Rory anamwambia hapa not me remembering your creep with her, go well at 20. Madema anamwambia hapa madama, nimeona hakuna mwanamke amebeba casket, give men such respect, lest easy Gatweri. Biblia kamrudisha kamwambia nionyeshe mwanaume yako ana mimba, kila mtu na kazi yake. Kila akachia maoni pale ya kujibizana, ile mwisho wa siku ni vile vile, lest well go well Tabitha Gatweri.